Karibu tena mtazamaji, hapa ni BM Daily Politics. Tangu Rigathi Gachagua aanze kutofautiana na serikali ya Kenya Kwanza, kuna baadhi ya mambo fulani ambayo aliacha kufanyiwa. Some of the privileges ambazo alikuwa anazifurahia ndani ya hii serikali ya William Samoei Ruto zinaenda zikipungua polepole. Na hii inasababishwa na tofauti za kisiasa ambazo zinaendelea kushuhudiwa sasa hivi kati ya Rigathi Gachagua na Rais William Samoei Ruto. Kwa mfano, tukiangalia hili swala la maofisa wa usalama ambao wamekuwa wakimlinda Rigathi Gachagua. Pale mwaka wa 2022, Rigathi Gachagua alikuwa na maofisa wengi wa usalama ambao walikuwa wanamlinda. Lakini ukilinganisha sasa hivi na mwaka wa 2024, ile idadi ya maofisa wa usalama ambao huwa wanaandamana na Rigathi Gachagua kwenye mikutano zake wanaendelea kupungua kila uchao. Yani ni kama security ya Rigathi Gachagua inaendelea ikipunguzwa. Na pia pale kwenye ofisi yake ya Rigathi Gachagua, kuna saa zingine hata Rigathi Gachagua mwenyewe analazimika kuwafuta maofisa fulani wa usalama ambao anadhani ya kwamba wanapeana information yake kwa serikali ya William Samoei Ruto ama kwa William Samoei Ruto mwenyewe. Kwa hivyo, kando na serikali kupunguza wale maofisa wa usalama, hata Rigathi Gachagua mwenyewe imefika mahali awaamini kabisa. Anaona kana kwamba wamekuwa wakitumika na serikali ya Kenya Kwanza kumchunguza ama kufanya vitu fulani ndani ya ofisi yake. Na ndio unaona hata katika mikutano zake za hivi majuzi, mtazamaji wangu, Rigathi Gachagua hajakuwa na maofisa wengi wa usalama. Hata za zingine unashangaa wako wapi. Isipokuwa tu wale mabodyguards ambao hawana uniform. Ukiangalia wale ambao wako na uniform ni wachache. Ni vigumu kujua wale ambao hawana uniform, lakini at least utawaona wakiwa na Rigathi Gachagua, jambo ambalo hatujakuwa tukiliona hivi karibuni ukilinganisha na mwaka wa 2022 wakati tu walianza kuchukua serikali. Na mtazamaji, nimekuwa nikikwambia kwamba kile ambacho kinamtendekea Rigathi Gachagua sasa hivi ndio kile ambacho kilimtendekea William Samoei Ruto wakati alikuwa kwa muula wa mwisho katika ile serikali ya Jubilee ambayo ilikuwa inaongozwa na rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Hivi zile tofauti zao za kisiasa wakati zilianza kwa sababu William Samoei Ruto alikuwa anataka kugombania kiti cha urais. Ilihali rais wa wakati ule Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa anamsupport Raila Amolo Odinga. Na ndio manake walikuja kutengana, na sometimes ulikuwa unaona security ya William Samoei Ruto inabadilishwa. Kama alikuwa amepewa GSU, unaona amebadilishiwa, amepewa AP. Yani kulikuwa na mzozo katika ule usalama ambao ulikuwa unamlinda William Samoei Ruto. Na sasa hayo ndio mambo ambayo yanaonekana yameanza kutendeka ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza, ambapo sasa hivi William Samoei Ruto ameanza kupunguza ile idadi ya security ambayo Rigathi Gachagua huwa anaenda nayo. Hata unaona saa zingine Rigathi Gachagua ni wanasiasa ndio wengi katika ule msafara wake. Wanasiasa ndio wengi hata kuliko wale maofisa wa usalama, wale ambao wako na uniform. Kuna wale ambao hawana uniform ambao nimekuambia ni vigumu kuwatambua. Lakini wale ambao wako na uniform unaona ni wachache ukilinganisha na wale ambao wako kwenye msafara wa William Samoei Ruto. Na mtazamaji, nataka tu nikupe fursa kidogo uweze kusikia kwa undani vile ambavyo mbunge wa eneo bunge la Githunguri kutoka kule Mlima Kenya, Mheshimiwa Gathoni wa Muchomba, alivyofafanua kwa undani, kwa sababu yeye ndio amekuwa akienda karibu na misafara ya Rigathi Gachagua. Yeye ndio amekuwa akifanya zile mikutano za kisiasa pamoja na Rigathi Gachagua, na ndio anajua kile ambacho kimekuwa kikimtendekea Rigathi Gachagua katika ile security ambayo inastahili kumlinda. Anasema ya kwamba inaenda ikipungua, na sasa hivi imefikia mahali mpaka wanashindwa mbona William Samoei Ruto anapunguza ile security ya Rigathi Gachagua, ama pia yeye ako ndani ya wale watu ambao wanataka kumimpeach Rigathi Gachagua na kumuondoa ndani ya serikali. Jambo ambalo limeanza kuwasiwasi mtazamaji wangu katika viongozi wa kisiasa, haswa wale ambao wanamsupport Rigathi Gachagua. Hebu msikize Gathoni wa Muchomba, alafu mtazamaji wangu tutaendelea. I personally feel the president himself must give a nod to impeach Rigathi Gachagua. And all what we want from the president is nothing else. Not an on top of the roof car promise, not a presser to tell us there's no impeachment.
a vision which he uses to communicate government plans. Okay. And promise this country that he is going to defend his deputy president. He is going to fight for his deputy president as he promised during our Kasarani nomination. I was there when we nominated His Excellency the President William Samoei Ruto as our candidate in UDA to vie as a president. And he promised on top of, in front of the cameras. And he said he was tormented. He faced a lot of tribulations when he was the deputy president. And he said, never again will a deputy president of the Republic of Kenya go through what he went through. Okay. But that is what we are seeing. Well stated. Now, yesterday we went with the deputy president to church. The deputy president is supposed to be given his privileges. He's supposed to be given an escort when he's going to church. He's going to be given security. He's supposed to be given all his privileges. Can somebody tell us whether yesterday deputy president got all his privileges as a deputy president of the Republic of Kenya? You are with him. I was with him the whole day. Did he? No, he did not get all the privileges. And did he? And who is this person whose job is to remove those privileges from the deputy president's office? Who is this person whose business is to remove the deputy president from the diary of the executive president? Who is this person whose business is to make sure he messes around the schedules of the president so that the deputy president doesn't get to know where the president is going? Okay. And that is why we are saying the president must come out very clearly and tell us, as Mount Kenya region voters, we must be told that whether the president is now ready to divorce. We must be told whether the president has gotten enough of the 7 million votes we gave him. Mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kumsikiza Gathoni wa Muchomba, ameelezea na amefafanulia vile ambavyo Rigathi Gachagua ile security yake imepunguzwa. Idadi ya kwamba imeanza kuzua maswali mingi. Ni kwa nini inapunguzwa hivi ukilinganisha na hapo awali? Kabla William Samoei Ruto hajatengeneza hii serikali ya broad-based government na Raila Amolo Odinga, mambo yalikuwa sawa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Lakini tu baada ya kuunganisha upinzani ndani ya serikali yake, ndio hapo mgawanyiko umeanza kushuhudiwa kwa pakubwa ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Na sio hili swala la usalama peke yake kwa upande wa Rigathi Gachagua. Pia hapo awali Rigathi Gachagua tumekuwa tukipata habari vile ambavyo ananyimwa kutembelea zile ndege za kijeshi, anatembelea tu ndege za kawaida. Na pia Rigathi Gachagua, kama umekuwa ukifuata vizuri, amekaa sana hapa nchini Kenya bila kutumwa mahali popote akawakilishe nchi ya Kenya. William Samoei ndo amekuwa akienda na Foreign Affairs Minister. Sasa baada ya kutengeneza serikali na Raila Amolo Odinga, pia Raila Amolo Odinga hajakuwa akikosa mahali popote William Samoei Ruto anaenda. Jambo ambalo Rigathi Gachagua anahisi ya kwamba amesalitiwa na William Samoei Ruto. Mpaka saa zingine Rigathi Gachagua hataki kuenda kumuaga William Samoei Ruto wakati anaenda huko ugaibuni, ama kwenda kumpokea wakati anarudi kutoka huko ugaibuni. Yeye amejitenga na mambo ambayo yanafanyika karibu na William Samoei Ruto, kwa sababu yale mambo ambayo yanamfanyikia Rigathi Gachagua sasa hivi, William Samoei amebaki kimya na anajua kabisa kuna viongozi ambao hawamtaki Rigathi Gachagua. Kimya cha William Samoei Ruto ni kumaanisha ya kwamba yuko pamoja na wale watu ambao wanampinga Rigathi Gachagua, watu ambao wanataka kumfanyia impeachment. Ni ndio unaona amekuwa akipitia haya mambo yote, mpaka saa zingine maofisa wa DCI wanatumwa pale kwenye ofisi yake wapeleleze kama amekuwa akijihusisha na maandamano ya vijana wa Gen Z ambao amekuwa yakishuhudiwa hapa nchini Kenya. Kwa hivyo mtazamaji wangu, Rigathi Gachagua bado mambo yanaendelea kumuendea mrama akiwa ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza, huku viongozi wa UDA wakiendelea kumsukuma ajiondoe ama wamfanyie impeachment. Na mtazamaji, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.